hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini, kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe, naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salam. Kama ushasikia Salam anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Tuliondoka lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilimlipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni. I'm sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada kuna Nigeria Salam, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tulivyorudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salam aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Si umeelewa? Kukawa msala kabisa. Yaani tukanuniana, unajua zile miezi miwili atuzungumzi. Si umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema nataka nitafute manager, kwa sababu nikiwa na safari na manager nikiwa na safari na Salam au manager yote kuna kuwa na mgogoro. Umeona? Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu kio naenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kukawa ja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama unaelewa. So nilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager. Nikamtafuta manager, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricard Momo. Lakini sasa Ricard Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa yuko vizuri, afu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali, afu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa nikawa nahitaji meneja ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunasishia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna meneja kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea. Kwa nini tusio na media? Mimi nishakuwa na idea kuwa na media lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia ni wazo zuri lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo stop indisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner kufungua tu na Wasafi FM. Alafu Salam na Babu Tale kipindi hicho ni marafiki, wanafungua Dizim FM and Dizim Online. Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee niwaambia kwamba sikiza, nikwambie hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tu sign mambo mengine yafanye niendelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go, tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, sumapi, maposta, mawapi, tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na yeye mwenyewe anajua, nao wote nao wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda, media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media, ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana mambo ya media, wanaendelea. Nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurekodi makorabo.